Kiana, ya kwamba county governments, kwa sababu tumewalipa billion 60 juzi, county governments watusaidie na bilioni 2 walipe madeni ya Kemsa. Wakilipa madeni ya Kemsa, mimi nitawaongezea bilioni 1.5 ndio madawa ipatikane kwenye mahospitali. Jameni watu wa hapa Taita Taveta, si ile shida kubwa kwa mahospitali ni madawa? Sasa mimi nataka niwaombe waheshimiwa, hii bima kweli tumepanga, hawa wananchi watajisajili, lakini hata kama tuko na pesa ya kumlipia mwananchi, kama hakuna dawa hospitali, si hiyo pesa itakuwa haina maana? Sindio? So all of us must work to make sure kwamba pale kwenye hospitali kuwe na dawa, kuwe na equipment, na kuwe na wauguzi, nurses na wale wengine. Hiyo ni kazi ya county government, lakini mimi nitawasaidia kwa sababu tunataka kufaulu. Hatutaki eti tugombane kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya county. Sisi ni serikali moja ya taifa letu la Kenya, na tunataka tuungane ndio tuwahudumie hawa wananchi, tuwapatie mambo yao ya matibabu na kazi zile zingine. Tumekubaliana jameni? Vile vile, mbali na stima, mimi najua nyinyi mnataka mambo yenu ya barabara. Yes. Sasa salala, hii pesa ya barabara nitatoa wapi jameni nifanye hii barabara zote? Sasa munisikize, munisikize. Sawa sawa. Leo nimefika hapa na nimekujia hii mambo ya stima, nimekujia hii mambo ingine, na vile vile nimekuja mambo ya barabara. Jana nilikuwa kule Kajiado. Sawa sawa. Watu wa Kajiado pia wakaniambia kuna barabara imehangaisha watu wa Taita Taveta na Kajiado. Ile barabara inatoka Taveta, inapitia Njukini, inapitia mahali gani hapa, inaenda mpaka Ilasit, alafu inaungana na ile ya kutoka Mombasa inaenda Nairobi. Naambiwa hiyo barabara ikitengenezwa, safari ya kwenda Nairobi itapungua karibu na 1 hour. Sindio? Hiyo barabara nimehangaika nayo, lakini sasa niko na maneno yake. Waja niwatangazie. Sasa hiyo barabara, kulikuwa na contract ambayo ilikuwa imetusumbua sana. Nimeng'ang'ana na wale, nimewanyorosha. Sasa barabara mimi ndio nitawatengenezea. Hiyo barabara mimi nitatengeneza. Sasa tuko na contractor tayari, na mimi nakuja hapa Januari kuja kuanzisha rasmi barabara hiyo ijengwe. Na mimi nataka hiyo barabara ikamilike kabla ya mtihani ya 2027. Mnajua kule kuna mtihani, sindio? Sasa hiyo barabara lazima nimalize. Haya, ya pili. Wewe ngojea, wacha kuniendesha kama gari ya miraa. Nipeleke pole pole. Sina mna hiyo? Ai, jiji watu, uko na maneno.